Mkurugenzi, my man, Mkurugenzi Minisodes. Na kabla tujaenda mbali, here is a word from our sponsors. Mkurugenzi, quick one. So you're sending money from Kenya to Uganda or Tanzania or wherever your people are, and you're still paying a fee. Why? When you're sending money to support someone, every bit matters. So it feels so good to know that you can transfer to another SendWave wallet across 111 countries fee-free. So whether it's for friends, relatives, or just someone who needs help, your support can go further. So fund your wallet, choose who you want to send to, and send fee-free to their SendWave wallet. No transfer fee across 111 countries when you send from your wallet to theirs. Send now! All right, and while we're still on the subject, kuna some $125 that's up for grabs. Yeah, ingieni pale bana, mfanye ile mambo tuliagree. Sawa, downloadini SendWave, mkishapiga registration yenu, tumia promo code Abel, usipo shauri yako. Then once umefanya hivyo, weka hata $10. Yeah, weka $10. Mimi kwanza nikubariki na $5 hapo juu. Alafu uingie kwa hii draw bana. Unaweza jipata umeenda nyumbani na dola zako 125. Hiyo tulipiga hesabu ya haraka tukapata ni karibu 16 Gs. There's no joke. Yani pesa ukipewa sahi, utawasumbua. Utawasumbua sana, man. Sasa hapo sawa dao. Twende kazi. That's what's up. All right. Kabla sijaingia, you definitely know what we gotta do, man. Lazima tusukume a super shout out to our super customer of the day. Na leo ni nani muende tena nimesahau? Ni Hope Kenyanjui. Oh, Hope Kenyanjui, asante sana. Hope is a unisex name, so sijui kama huyu Hope ni ndume ama ni mrembo. Yeah, but asante sana, tunashukuru. God bless you. Na anybody else mwenye ameingia akafanya mambo. 40 kamera yangu ni gani? Ni ama ni? Mwenye ameingia pale akafanya mambo, barikiwa sana pia. Kama ujui wapi ndio watu wanaingia, ni mkurugenzi.ke is where it's at. Alright? Ingia pale, fanya mambo, cheza kiwewe. Sawa. Very nice. Now, wangwana, nimesikia blanda mingi kibao. Lakini hii ya leo, this one is one of a kind. Hii hata huyu mtu sijui nimwambie nini. Usually when I get stories from you people, I usually reply to you na kuambia asante, nimepata story nini. Huyu nimeshindwa. I don't know what to tell them. Twende kazi. Now, kuna mjamaa early 20s, ni kijana mdogo sana huyu. Amemaliza shule, I guess. Sasa ako kwa zile pilka za kuingia mambo ya maisha nini. Yeah. Time fiti sana ya kujienjoy kabla uzee ingie. Alright? So siku moja yeye na kikosi yake wakaamua, na kwani nani waliandikiwa waendage hizi mashughuli za Mombasa za kujibamba? Kwani mbona sisi hatuendi hizi vitu? Kwani shingapi kufika huko? Kwanza kuna hii kitu inafanyika hapa inaitwa Summer Tides. Imefanya watu wameingia huko. Hey! Hii Summer Tides lazima tuingie. Yeah! Sababu kama sisi ni kina nani? Wakajiita mkutano wa dharura. Wakakaa chini. Wako mandume wangapi? 5. Yeye na 4 others. Wakakaa chini wakapanga mahesabu. Na ikasemekana pale ndio waende shughuli ambayo inaweza. Isikuwe pia ni hizi maraundi naonaga mkienda, unatoka hapa unaenda hiyo shughuli imekupeleka alafu unarudi nyumbani. Ukiulizwa, hii Mombasa ulienda, ulitembea wapi na wapi? Hakuna. Nilienda tu venue. Afu nikarudi Coast Bus. Inataka ukiingia area ujui, unatembea. Tenga siku kadhaa. Ukishamaliza ile activity, ni Summer Tides imekupeleka, piga Summer Tides. Ikiisha, jua maeneo. Ingia Fort Jesus pale, enda sijui wapi huku watu wanatembeaga hiyo Mombasa hapo Old Town. You know there are things, places, Mamba Village, sijui kama bado inashika siku hizi. Tembea. So hao watu walikuwa very visionary, walipiga hiyo hesabu wakasema, sisi hatufanyi kama hao watu wengine. Tunaingia Summer Tides, tukimaliza tunazuru. Tuzuru mwambao, then after siku 3, 4 turudi wapi? Nyumbani. Hesabu ikapigwa pale haraka faster. Ikasemekana ndio watu waishi huko kitalii, kingwana, bila mambo mingi, yani
chakula iko, accommodation iko, kila mtu ajiami vizuri na 1000 zake 30. Wakiwa 5, 150,000. Hiyo imeketa for transport, imeketa for accommodation, na imeketa for any other leisure activities ambazo watadim fit in their stay pale Mombasa. Na kila mtu pale kwa group akakubali, akasema 30, hiyo hakuna mtu amefinywa hapo, hiyo iko sawa 100%. Kabisa. 100. Mko sure? Yes. 30,000 ni pesa ya kukosa, ni pesa unafaa ukose kweli. Iko sawa. In fact, kiongozi wetu ndio alikuwa mstari wa mbele kusema hiyo hesabu ni safi. Iko 100. Very nice. Na wakaachana. Kila mtu aende atafute 30,000. In 2 weeks time, wanaanza safari ya kwenda wapi? Summertides, South Coast. Then wakuje Mombasa wajivinjari. Ukweli wa mambo ni kwamba hii 30,000 hakuwa nayo. Lakini hawezi sema hivyo mbele ya mbogi. Utaonekana wewe ujiwezi, wewe mnyonge wewe. So, ikabidi yaingie kwanza kwa brainwork ya kujaribu kujua 30,000 anatoa wapi. Hiyo kitu ilimkula kichwa siku kadhaa. Lakini siku moja akiwa tu raundi zake hapo, akiwa kwa mafikra, Ibilisi akatokea hapo na troli yake ya mayai. Akamgongea kwanza 2. Akamuuliza mbona unakula pressure? Jamaa akamwambia bana, kuna Mombasa inanihusu na ninahitajika kuwa na 30,000 shillings. Hiyo 30,000 nikikwambia niko nayo nitakuwa nikierere na kudanganya. Shetani akamuuliza, lakini wewe mbona uko na akili na unaitumia kama kofia ya kichwa? Like why? Mbona unaumia na unaumia why? Hapo mahali unaishi ni kwa nani? Ni kwa anko yangu. Huyo anko yako hapo kwa garage ako na nini? Ako na vitu mingi. Ikiwemo shetani waacha wewe, wewe staki. Unataka niuze generator ya mzee? Hiyo generator mara ya mwisho aliwasha ni World Cup ya 2002. South Korea, Japan. Hajawasha hiyo generator decades. Inafanya nini hapo? Itafutie mtu. Wewe enda kuchanua mpaka saa ngapi? Jamaa kaona na ni ukweli. Hiyo generator haijawahi washwa hiyo kitu. Hapo sawa. Asante Sheto. Iko sawa. Wacha niende nifanye mambo yangu. Akaenda pale garage akaitoa vitu hapo. Unajua garage wanatumia kama store. Katolewa generator hatari, kawekwa kando, kapigwa mapicha pap. Akaingia pale kwa mtandao, akaiweka. Kasema anataka 30,000 for hiyo generator. Mara hiyo mteja akapiga. Nimeona uko na mali safi hapo naitaka. Sawa. Wacha nikam ni cheki. Actually wali negotiate hata before jamaa kuja. Kasema manze nimeipenda, but mimi sina 30. Niko na 25. Utachukua 25 ama niende kwa mtu mwingine? Akapiga hesabu akaona sasa ndakosa kwenda Mombasa juu ya 5,000. Hapana. Kaambia jamaa wewe kuja, leta hiyo 25 mimi nitachukua. So akatime wakati anko yuko. Kitu sijawaambia ni anko ni mtu alikuwa anafanya kazi pale kwa jeshi na huwa ana run biashara hapa na pale. So akangoja wakati anko ameenda shughuli zake za ofisi. Akaita customer. Kaambia customer njoo tusaidiane hata hapa kwa garage, tubebe hii kitu ni heavy, tuweke kwa probox yako wewe uende. Jamaa akakuja vizuri, akapack probox hapo kwa gate, akaingia, wakaenda kwa garage, wakachukua generator. As wanatoka nje ya garage, ankule alikuwa amesahau sijui nini, amerudi. Anapata probox imepakiwa nje ya gate na vijana wanatoa generator yake waiingize wapi? Kwa probox. Akawauliza ngoja kwanza mnafanya nini? Sababu hii generator hakuna mtu ameiguza miaka mingi sana na sijaamrisha mtu aiguze, mnaipeleka wapi? Customer sababu yeye ajui nini inaendelea, hakuficha akasema si hii ndio mmeniuzia? Nimekuja hata nataka nimfinyie pesa saa hii, nichukue generator niende. Mnauza generator yangu? Wote wawili kwanza wakashikanishwa hapo haraka. Yaani ni ile kwa kinagaubaga wabembelezwe tu dakika 7 mzuri. Na unajua watu wa jeshi wanakuwaga very effective. Ikifika ni nini haraka mazungumzo ya chap. Unafinywa spleen kidogo nini, unakaa chini, kuna mahali unaguzwa kwa mbavu, nguvu za miguu zinaisha, wako sawa hiyo kazi. So for 7 minutes ilikuwa ni
kubembelezwa hapo haraka fasta nini, then wakaachiliwa. Customer akaambiwa nisiwahi kuona kwa hii estate, wachana hii gate, kwa hii estate nikiona hii probox yako we kuisha, toka enda. Jamaa akaingia kwa probox na hivyo ndio alizidi. Kijana akaongezwa. Sasa hii ni ile vitu zingine, nduru zingine si poa mgeni asikie. Wacha tu release huyu kwanza. Ndio sasa nibaki na wewe uniambie tumezoeana hivyo lini. Akatengenezwa sawa sawa. Lakini wacha niwaambie wangwana, there is a new breed of humans ambao wanaitwa Gen Z. Nimewaogopa. Hao watu nimewaogopa. Lakini yenyewe mtu waogopi hata risasi ya jeshi. Unaenda kukula chakula ya bunge. Huo ni mtu anaogopa kitu kweli? Alimaliziwa hapo, akaenda akajiita mkutano, akajiambia sasa sababu amenichapa atatoa hiyo pesa. Hii Mombasa naenda na bili yake, ataitoa. So akaenda akakaa chini, akapiga hesabu za haraka haraka, akakumbuka na si mimi nakuaga mdedli mambo ya kompyuta. Photoshop mimi ni mbaya. Nipe dakika chache. Kaingia pale, kaingia mahali akatafuta picha safi ya anko yake. Safi. Wangwana, vitu mnafanya na AI hapa nje ni hatari. Na siku hizi AI imekuwa very effective, hata uwezi jua kama hii kitu ni AI ama ni Nakwambia mjamaa alienda akatoa anko yake. Na ni picha. Akamtoa nje mahali alikuwa amesimama, amepigwa hiyo picha kwa nyasi. Akamtoa hapo. Akamweka kwa kitanda. Akaenda akatoa binti mahali huko kwa internet. Akamtoa huko. Akamweka kando ya anko. Na akatoa mkono ya anko vizuri, akashika binti vizuri kwa kitanda. Safi. Then akachapisha hiyo picha vizuri, ikaingia kwa simu yake safi, na akangoja anko jioni. Anko ameingia, ametoka shughuli zake za wera, kaitwa kando, kaambiwa anko nataka tuongee. Hivi ulianza mambo ya wamama lini? Anko anaangalia picha, okay ni mimi, lakini huyu ni nani? Wacha kuje we. Na una bahati sana ni mimi nimepata hii picha. Otherwise auntie ama auntie unajua wewe ndio utaamua. Auntie anaweza ona hii picha saa hii tu, hata si hai. Kwani WhatsApp ni kutuma ni sekunde. Anko akamwambia mtu yangu, hiyo mchezo unataka kucheza na ijua vizuri sana. Unasema ati ndio isifike kwa auntie nini nifanye nini? Nikupatie 30,000. Very nice. Sasa fanyaje? Hiyo bangi yako ikishaisha kwa kichwa, enda lala. Hiyo bangi ikishaisha kwa kichwa, ukuje uniambie ni kazi gani naweza kupea ndio nikupatie 30. Kama unafikiria mimi nitaingia kwa mfuko nikupatie 30,000 hivyo tu sababu unapumua, think again. Kuja na plan, niambie nataka nikulimie shamba wiki 2, unipatie 30,000. Hiyo lakini siwezi patia mwanaume pesa mingi. Yeah, and that is final. Ikakunywa maji. Jamaa wacha hasira ingie. First alitengenezwa, alafu plan imekataa sababu jamaa atoi pesa. So akaenda akajifungia hapo siku moja, siku ya pili. One evening, wakati hasira imepanda proper, anko amekam. Amechoka deadly. Hiyo siku alikama kaka chini kwa couch, na ni kama kausingizi kakafanya nini, kakambeba. Ule kijana ako pale kando anamwangalia tu, akiona TV pale, akaona anko amezima. Ashaanza mpaka kusnow, akajua hii ghasia imeenda. Akaenda akachukua simu ya anko. Anajua password. Akaingia. Lakini kabla aingie, alikuwa ameshachukua ile picha. So unajua anatembeaga nayo tu kwa simu. Akatumia anko kwa simu. Kutumia anko kwa simu, akaenda akafungua simu ya anko. Akaingia ndani. Akaenda kwa WhatsApp. Akatumia auntie through simu ya anko. Nikikwambia alimalizia hapo ndakuwa nimekudanganya. After ametuma kwa auntie, akaenda hapo kwa Githombe's family group. Akaweka picha kwa group. Hiyo group iko na kila mtu. After amemaliza hivyo, akaweka simu ya anko kando,
na akachukua mambo yake na akapotea. Wacha auntie arudi kwa nyumba akiwa anawaka. Anashindwa ini bangi gani husband wangu amevuta. Akaingia hapo mazee akavuruga. Ni nini hizo unatuma kwa group wewe? Ani umenikosea heshima mpaka apart from kunitumia mimi ukaona uniaibishe mbele ya watu. Hiyo ni nini? Anko anashindwa wapi? Nimetuma nini? Ujaona hiyo takataka umetuma kwa group wewe? Anko anachukua simu anaangalia anapata woyoyo. Sasa hiyo wakati kumechacha hivyo ndio kijana anaingia au pepete hiyo moto. Aanze zile za na huyu mtu nilimwambia hakunisikia. Akapata anko mazee anamwaga jasho deadly. So aliangalia akafungua hiyo nini akaona hiyo picha, akaona imetumwa mpaka kwa group, akaangalia hiyo kijana akamuuliza, nephew, nimekusomesha hata we si wangu. Nimekusomesha, nimekupatia mahali pa kuishi. Umeona uniaibishe mbele ya familia hivi. Na kabla hata kijana aseme kitu, anko akashikilia kifua. Kidogo kidogo anaanza kupumua, akapumua chini kwa floor. So sasa tuachane na hii ngori ya picha kwanza, tujue anko tunamsaidia aje sababu mambo imeanza kuchemuka hapa. Auntie nduru, kijana toka nje, kimbia kwa neighbor. Ita neighbor ni aje, anko ako mbaya. Nini mbaya? Amecollapse. Toka neighbor kuja na gari. Ingia kwa nyumba, anko ni mnene. Wakashikania anko wakiwa wote watatu. Neighbor, kijana na auntie. Wakachukua anko wakamweka wapi? Kwa gari. Kumweka kwa gari ni kukimbia mpisha haraka faster. Wakiingia tu mpisha hivi madaktari, jaribu weka kila kitu mpaka zile mavitu mnaekaga kwa kifua wakati una resuscitation, nothing. Hata sidhani aliingizwa kwa ward. Alimwambia tu mazee, too little. Anko ametandikwa na mshtuko wa moyo. Unfortunately tumempoteza. Sasa hapo ndio reality ina hit kijana. Nimefanya nini? Wacha depression itandike huyo mtu wiki 2. By the time mazishi inafika, sababu wanachukua muda kidogo before wazike, alikuwa vibaya kabisa. Mazishi imesemekana asijaribu kuonekana anywhere kwa hiyo vicinity at all. Why? Sababu towards hiyo time ya funeral, stress ilishika kijana, ikabidi amecome clean. Akaenda akaambia auntie, niko na kitu ya kukuambia. Hiyo kitu yote ilikuwa imefanyika, ilikuwa uongo. Mazeni mimi nilikuwa nataka pesa ya kuenda Summertide Coast, nikaomba anko hiyo pesa, akaninyima. Sasa vile alininyima nikamwambia nitapata hiyo pesa liwe liwalo. Ndio nika photoshop hiyo picha na huyo msichana ndio ni coerce atoe hiyo pesa. Maze auntie alimtandika kofi moja ya kimataifa. Akamuuliza kama anko alikunyima, mbona hukuja kwangu? Mbona uniwie mzee sababu ya pesa yako ya sherehe? Hapo ndio auntie alimalizana na huyo kijana kabisa na akamwambia asiwahi onekana karibu na yeye. So hata hii time ya mazishi, family ya kijana walikuwa wana beg auntie, tunaomba msamaha, kubali tu kijana akuje mazishi, then after mazishi tuongee tuone vile tunasuluhisha. I think auntie alikubali tu kijana akuje mazishi, lakini akawaambia after hapa sitaki kuona huyu kijana atoke aende, na hii nawaambia juu sitakuwa responsible juu ile kitu itaenda kufanyikia huyu kijana after hapa. So ikabidi mzazi wa kijana, I think ni mama yake, aite kijana kando amwambie, sasa wewe after hii mazishi wachana na hao watu kabisa, toka enda kabisa. Stay away from these people, watakumaliza. That is exactly what he did. After hiyo mazishi, alienda akakusanya tu vitu zake zote. Unajua alikuwa anaishi kwa huyo anko. Kajitoa huko na akaenda kutafuta mahali pengine pa kuanza maisha. As we speak, imekuwa quite some time, hana contact na hiyo familia. Amepoteza watu wa nguvu, watu walimlea. Imagine hao ndio walichukua education yake, wakaimake ikakuwa responsibility yao, wakaishi na yeye, wamemclothe, wamemlisha, ni kila kitu. Lakini raundi ya Mombasa imefanya akavunja hiyo relationship kabisa. Done completely. So amechapia story mazee, akaniambia Mkuru mazee na regret, depression inanitandika, niko vibaya. I don't know how naweza apologize kwa wase, niliblanda kabisa. Sasa mimi hata mimi sijui nimwambie nini juu sasa.
Eish. He's bad, you guy. He's bad. He's bad. Yeah. So I don't know. Maybe time ita heal hii mambo. I don't know. Patie tu muda. Kama hawako tayari, hawako tayari. Wewe pambana tu. Yeah. Acha nifungie hapa. Imekuwa true sana. Mtanionyesha mambo Gen Z. Tuonane round 2. Adios muchachos. Peace.